sana. Kama sitokosea ndo dada Aisha. Yes. Aisha baby. Hebu tuambie kwanza nani amekuvalisha kabla yote? Usikolewa amenivalisha fundi wangu. Nana Fashion. Na nywele nani amekutengeneza? Nywele ametengeneza Mudi. Kaka mmoja anaitwa Mudi. Kwa wapi? Mjini. Asante. Leo ni hii ni siku kubwa sana na siku yenye historia kwako. Hebu tuambie kwa nini umeandaa usiku wa kucheka na Aisha baby? Hebu tuambie kwa kirefu. Karibu. Nimeandaa usiku wa kucheka kwa sababu nina sababu moja ama mbili au nyingine. Nataka watu wanaoniona wajue kwamba kwa nini niliandaa usiku wa kucheka. Niliandaa usiku wa kucheka kwa sababu kuna watu hawapendi maendeleo ya wanadamu mwenzie, au hawapendi mwenzie anavyoishi, akiona chochote kwa mwenzie roho inamtoka. Yaani hivyo mambo yako mengi, lakini tu hichi kicheko cha leo nimekiandaa kwa sababu kuna watu waliniongelea au walinizungumzia au walikaa vikao vyao. Wao walikaa muda wa siku tatu vikao, lakini sisi tunacheka siku moja. Wao wamekaa kwa kuniteta mimi, wameniteta Arusha au wameniongelea Arusha. Mimi nawacheka Dar es Salaam. Mimi nacheka, wao walinisema mimi nawacheka. Asante. Kila ambacho walichonizungumzia au walichonisema walinipamba, sio kunichafua. Walinitengenezea mambo mengine yakaenda sawa. Hicho walichokipanga hakijakuwa, na Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Ninachoambia mimi nimeandaa kucheka, nicheke na rafiki zangu ni enjoy. Wao waliandaa kikao vya kuniteketeza. Na pia naweza kuwaambia kitu kimoja tu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Na nimesoma dua ya kumshtakia Mwenyezi Mungu kwa kila aliyeshiriki kunifanyia lile jambo au kuniteta au kunisema kwenye kile kikao. Kwa kila aliyeshiriki Mwenyezi Mungu atamhukumu. Haya, huyo dada Aisha, kwanza tunakupa congratulations kwa uwekezaji mkubwa ambao umeufanya hapa. Ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kufanya mambo makubwa kama hayo. Hili tunakupongeza. Hawa wanakusema wanaweza kufanya kitu kama hiki? Sidhani, kwa sababu wengine wanazurula, wanapita wanazurula mpaka cream zao zimewashukuja. Yaani ngozi imeharibika cream, kwa sababu unatembea kwenye jua kali. Alafu unapaka mkorogo au unapaka cream. Hivi niambie, inakuwaje? Lazima uharibike uso, ngozi, umeona? Wamekosa kufanya vitu vya maana, wanafanya vitu vya ajabu. Ndio maana wanatakia watu wenzao mabalaa. Mtu mzima anakaa anamzungumzia mtoto ambaye hafanani naye umri wala nyakati. Wewe lazima haribike uso, haribike ngozi ni yeye. Wamekosa kuwekeza vitu vingine, wanawekeza kuzurura. Haya, dada Aisha ana mambo mengi ambayo yapo kwenye kifua chake, lakini ameamua kuyatema. Watu wanataka kumfahamu Aisha ni nani. Hebu tuambie kwanza, Aisha ni nani? Aisha ni mtu aina gani? Aisha anaishi wapi? Aisha anafanya shughuli gani? Kama kwa ridha yako utapenda kuzungumzia hivyo, karibu. Mimi ndio Aisha baby. Mimi nakaa Vikindu, lakini kuna muda nakaa Vikindu, kuna muda nakaa nje ya Vikindu. Yaani